Asante. Arambe. Nambango. Asante ni sana. Ala, muko. Kabisa. Aya, siku ya leo tumekuja hapa tumalize ile safari tulianza mwaka jana. Tuendelee na mheshimiwa Ntutu mpaka akuwe governor. Wangapi wanaunga mkono ndugu yetu bwana Ntutu? Asanteni sana. Pia tunaunga mkono Rais wa tano William Samoei Ruto. Wangapi wanakubaliana na sisi? Na sisi tukiwa mashinani tumesema tuko kwa Kenya kwanza. Tuko kwa hiyo tarehe. Ya pili, unajua hapa bwana Ntutu amekuwa deputy party leader, lakini juzi alijiuzulu ndio aingie UDA. Na tumekubalia yeye, si ndio? Tulikuwa na yeye. Pia mheshimiwa Tongoyo ndio huyo tumemwambia aendelee kwa UDA, tumekubalia yeye. Sawa sasa. Lakini mimi bado niko na kijana yangu anaitwa Songo. Sawa sawa. Tuko pia na tuko na wa MCA. Wewe simama wewe. Tumekupatia ruhusa MCA ya alikuwa vice chairman wetu wewe. Lakini tumekubali wewe ungana na UDA. Sawa sawa. Kwa hiyo mko sawa sawa? Mko na umoja? Tunasikizana namna hiyo? Ni sisi ni jamii moja. Mama mina lega la tu mwewe. Kero tu yani kwa mheshimiwa Patrick ole Ntutu, si ndio? Kama tarehe moja jori unata awatarete kwa hiyo jina lele chitu unatumia haki umara na maimu kwa William kasi ni kasi embika vitare na la vitare umara na maimu kwa masi kweli. Basa santeni sana, Mungu wa bariki. Mheshimiwa Ndani. Arambe. Yudio. Nyinyi watu ya Narok. Muko kabisa ndani. Muko UDA. Mheshimiwa naibu wa rais, leo sisi watu wa Narok tuko na furaha kwa sababu wewe mwenyewe umekanyaga hapa na kuzindua kirasmi kandidati wetu ambaye anapeperusha bendera tikiti ya UDA. Ni nani huyo mtu? Ni nani? Yeye anauliza watu ya Narok, muko na Patrick